By the way, niliona wamesema ati sijui nani amelala na msichana akazaa mtoto. Unajua kama ni mimi namshtaki kotini kwamba umechukua begu yangu. Umechukua begu yangu. You take my seed. Kamutumia atagidi tagwo. Okomeria kurutira ndugata ya Ngai ndurari. Bana. No, hiyo kasi hiyo mimi siwezi fanya hiyo ujiga ujiga hiyo. Munaonea tu pasta. Na huyu mwenyewe ni shetani amekuja kushika yeye. Hata kama wadala na yeye. Kama ni mimi nakushtaki hiyo mtoto yangu ulete. Uliiba begu yangu. Maana kama tulienda ulikamata tukaenda honeymoon. Huku niambia gomeno. Kuva na hiyo mtoto. I'm the chief general commander. Chief general commander. Mimi ukinichezea atakunyonga hiyo mtoto yako. Atalala na wewe. Mtamlaani mpaka dia atakutia kisu. Sasa watu wanachambulia bishop, wanachambulia pastor. Niliona hiyo msichana. Kweli ni majaribu. Kamejitengeneza huko. Nilikaona juice kwa nini kwa hiyo kwa radio. Kweli kamejitengeneza. Sasa ikine muombea wahubiri sana. Kama jitengeneza, na najua labda kanienda kwa si, hey, man of God. Man of God, I'm here. Here is the pain. Sasa Bishop na haku wa jela kama Basanganga akaweka mkono. Where? Here. Unajua kuna majaribu kama ya mwanamke. Daudi mwenyewe ameona mwanamke. Sijui ni kitu gani mnajipakaga. Sijui ni kitu gani kimewaroga. Sijui mnatoa attract nini. Daudi ameua Goliathi, ameua Siba, ameua nini? Ati kuona tu mwanamke hivi tu. Akatumana bwana yake akauawa. Kwa hivyo wale mnashambulia hawa wahubiri. Sasa